But you was a high five, but nigga high five. It's good to see you, Mkwaje. Mumepatia mwenzako ka high five, umempatia? Na huyo mwingine umempatia? Nakaa basi mekaa karibu na kadem kasupu, kadem. Kadem kamevaa white, kako poa. Ama kako na a touch of white. Kaambie unakaa poa. Unaweza hata kafanyia unakaa poa. Cha ushikwe na mwenyewe. Nakaa umekaa karibu na Charlie Handsome. Charlie Hillary. Hapo sidebands zake na hajaomba. Na just hizi kunazo fake. Tunapakangwa rangi hapa. So kama zake ni origi, muangalie ndani ya macho. Muangalie. Na saa wale wanaume wamekaa pamoja watatu, sijui mtaangalia wapi. Ehe, muangalie mwambie Buddha. Unakaa sambamba. Toa mpango leo. Mwambia nunue kitu, sindio? Because I always say you're not allowed to be handsome and broke. Choose one struggle. You either broke ama you are handsome. Watu wa handsome wengi hawananga pesa. Hawa wengine garagari ya kina Thiong'o. Kina Thiong'o, ukiona mwanaume anatembea tu hivyo. Hey, daddy! Amevaa white, hizi jeans tight. Unajua hizo jeans tight? Na amevaa ka t-shirt, ututu tight, instead of looking like these millennial guys, amevaa tight lakini katumba bado kametokea na walking style, na anatembea, anaenda out, anajua kwa sawa. Yeah. Uyo, mwena na kwake, hey dada, how are you? Uyo akona pesa. Akona pesa kama nini? Wakikuyo nasamaka, enabi atake. Atebia tado. Tagui. Do you know what they mean? Ati yako na pesa kama mbwa. Mbwa yako na pesa. Aki Kikuyu, what happened to you? Ati yena besha tagui. Imani, mudu, mwiri tu ni mwega, ati ni msupu takoma. How can you be as beautiful as Satan? Shetani ni beautiful hivyo. Hei Kikuyu mtatuonyesha maneno. Mzuri kama chaitani. Alafu mnatukana na matusi za English, but in Kikuyu, what is brade sense? Atikuenda huko brade sense. Brade sense ni nini sasa? Mpaka wa mama ama wazee wa zamani wa Kiambu, wanasahau na kutusi vitu hata hakuna. Unasikia, kuenda huko, wewe, brade sagrao. Brade sagra, sasa hiyo inatoka wapi? Brade surua. So wako, so hawa ze wako hivyo, kaa na hao, wako na pe. Mbana kina hina ni. Itakuwaje mzito. Wote wanakanga kuambia mtu toa mpango. Hata msichana, msichana wao, the girlfriend amwambia ni aje toa mpango mzito. Unaita demu yako mzito, toa mpango. Seriously, so for those girls who are here and are looking for handsome men, awa na ini ng na ukimona na V8 ni rento ni kahaya. Si wengine wako na V8 ni kahaya. Ukiona V8 ya ukweli na ni Thiong'o ako ndani ni yake huyo. Hata ako na manyumba wapi? Rwaka. So that is the truth. But pia watu wengine wenye you guys need to date, all the ladies that are here, look for someone mwenye ana kazi complicated. If you're dating a guy who's telling you ati unamuuliza unafanya kazi gani, mimi kuwa biz, mimi fanya mabiashara. Mabiashara gani? Biashara mob. Ma supply hivi ngo my hung conman. Huyo ni conman. Hakuna kitu kama biashara. You're supposed to have a job. I'm an accountant. Na unajua accountant wanakuanga na sura zao ngumu, awachekangi. An example, we have one. Anatuangalianga tu. Hata akikuona unakuja na kuambia, cheka zijasainiwa. Ndiyo unamwambia, nimekuja kukuish happy birthday. Oh, na bado cheka zijasainiwa. Coming up next, one of the finest, freshest, newest comedian, female comedians we have in the city. Show your love for Katrun! Here we go now.
Yeah. Awo. Kamba yamba. Kabisa. Mtoto bombe. Bombe ni babi. Bombe ni mtu ana pesa. Mtoto kama ukimpeleka supermarket umwambie pick anything you want. Kwa sababu wako na pesa, you mind mfuko yako. Anaenda anachukua chocolate, sweets, alafu anakuambia thank you. Ghetto. Ghetto napelekanga mtoto supa unamwambia oti pick anything you want. Juu ya zile shida amepitia anafikirianga kama mzazi. Anaenda anachukua unga kilo tatu na mafuta kibuyu. Lakini that's why unapatanga hata mtoto bombe, mtoto ana pesa, ukimuuliza Melissa, nikikupatia 1 million utafanyia nini? Kwanza yeye utingika. Ati well, okay. First, nita buy land, then I'll invest, build my mama house, alafu I'll save. Mtoto wa ghetto. Unamulizanga the same thing. Ati oti nikikupea 1 million utafanyia nini? Anazanga, hey. Lakini tukua true, anko natu wapi 1 million? One million umeenda sana, tufanye 200. Leta 200 ni kuonyeshe. Kwanza mia na buy bundles. Iyo ingine na bet nipatia Arsenal kichwa. Lakini sasa, sijuika ushe jipata kwa situation. Ati we si muizi. Lakini kuna vitu zinaweza fanya ukuwe mwizi. Like ushaitembea alafu ni mtoto mdogo ameshika simu. Aki unaonanga ni kama a deserve. Unaonanga ni kama ajui kazi yake. Mpaka ndio unaanza kumhoji. Toto si nikupe 200 unipe hiyo simu. Yeye uchukue hiyo 200, hapo ndo najuanga once a ghetto always a ghetto. Anaanza dual sim 64 GB. Wacha utoto. Lakini sasa pia watu wakubwa wanakuanga na utoto. Inafika mahali napata watu wawili wana fight mpaka wanaanza kutusiana. Sasa kwa matusi mtu mmoja huko ana matusi kali za fact mpaka watu zi approve. Nasikia katuni natembeanga mgutupu na wewe ni sura kiatu. Nasikia ha ha jonte kali we jonte wewe ni mfani. Pia namtafutia comeback. Kwenda na suraka ya ngombe, watu kuangalia. Jonte anakusukumia ingine. Kwenda unajifanya smart na mnalalanga njao. Unasikia, ha ha ha, Jonte, we umeweza, iyo ni kila. Sasa, inafunga mahali fight inaisha. Alafu kushenda kwa nyumba, zile ideas kali kali matusi kali kali ungemwambia. Hizo matusi zinaanzanga kuja baadaye. Mbako ndo namtafuta base. Wapi huo Jonte? Ukifika unapata Jonte yako peke yake, watu wa wako. Sasa inabidi usave hiyo matusi juu hakuna audience. Lakini sasa mali wa Kenya wanakuanga na utoto. Unapata mtu ameenda window shopping na hana pesa. Hana pesa kwa mfuko. Alafu najua mtu wa window shopping huwezi jua kama hana pesa. Juu anaendanga naulizia vitu expensive. Ati trouser mnauza aje? Unasikia 2000. Juu ana hiyo 2000 anajaribu kubargain pesa hawataitikia. Ati ya, mimi niko na 500. Anaambiwa sawa, jua ni customer wa kwanza leta hiyo 500. Sasa inafunga mali ananga excuse ati hizi trouser ni kali but ni too baggy. Unasikia oti kwa stock za leo, leta hizo fitting. Tena funga mali anza kutafuta kitu wa wana. Ati wawa, lakini hizi trouser
ubaya sijapenda hizo mfuko. Unasikia zenye zina mfuko hata ndo tuko nazo mingi. Mpaka unaanza kutafuta option. Ati wa. Mko na shati inaweza imatch. Unasikia tu naona mmepoteza customer. Nitoka tu na santeni. All right. Coming up after the break. Majamaa, niko CRB, niko CRB. Yourself for coming. Wapi nuru yenu tafadhali. Na muna kapoa sana. Nasikia ni kama nimeingia kanisa ya Wakorino. Yini wote mumevaa white. So, ando anyoba, is it white or white? Yeah? Reo ni white. Turn to your neighbor, give them a high five. Chachi Ucho Comedian. At a matter of fact, hug your neighbor, hug your neighbor. Eh? Muna kapoa sana. Chachi Ucho audience, oya, oya! Oya! You know, it's only women that can text themselves. One is a textiana, one for example, who you are text kabisti kake kamambie, hi sweetie, good night. That can happen only in women. Women can call each other babe. Squeeze in the meskia mbaka wanaitiana wifey. Eh? Ukisikia mtu wanacheka kando yako, hao ni oyo kikosi. Ukipata mademu wawili wanaitiana wifey. Hao ni watu wanakujonga mzinga hivi. Watakuteremushia hapo the whole night. You know, that, now, wanaume, kuna wanaume wamevaa white. Wanaume wenye wamevaa white wako wapi? Wanaume wenye wamevaa white na ni white maziwa. If there's a man next to you na amevaa white, na unaona ni white ya ukweli, mpigie makofi. White ya ukweli. Eh? Hao wanaume mmepigiwa makofi mko na umama sana. Mwanaume wakisema white, unavaa cream. Mwanaume uko na white ati white. Eh? Hizi ni za kazi! Hizi ni za kazi! Hata nimepatiwa hapa boxi zai! Let me hear. Do we have single people in the building? Where are you? Musiogope. Married people, where are you in the building? Hao wengine kwani mko na Samantha? Yeah? You know, ukipata mwanaume anaenda out. Chances are very low. Wanaume anaenda na demu yake. Very low. Chances are very low. You know, the problem why wanaume waendangi out na bibi zao. Sainye wanatetema. Saizo ndo bibi yako anakukumbusha. Guy, unajua tunachelewa. Junior anaenda shule kesho. Eh? Waita usiite ingine. Utashinda umechoma maini mpaka saa ngapi. That is why my boys, ukipatanga boy moja wameenda out. Yende amekuja na kademu kake. Wanakuanga sana sana mabrayo na makevo. Mabrayo na makevo. Ndio huyu ni kevo, sitio? Unaona mpaka amevaa kundo bra, undo kevo. Eh, lazima angekaa kando ya demu na mwanaume amevaa kitenge. You know, let me tell you, brayo na kevo hawakujangi na demu. Wanangojeanga wewe ulete wako. Eh? Haizi kuja na kademu. Senye umeka hivyo, umeka kwa klabu ndo unamwambia, usa ni jemo anasema, by the way, majamaa, mama anakamu. Kinya brayo anachanga mkanga. Mama anakamu. Sumuambia kuje na wawili. Vitu zinaweza buda. Those are beggars and they are choosers. Vitu zinaweza buda. No, hawa ndo hawa makevo, eh? Lakini, that is it. Ukisikia kademu kwa misema, kitu inaweza, eh? And let me tell you ladies, wakati kademu kada ingia, siya machaliwa mekatu hapa, ndo umekuja na mabeshte wako watatu, hakuna mkutano na kuanga moto between hapo na hapa. Bifu mutoke pale mbaka hapa, tunakuanga tusha gawana, tumeachana, mtu amechukua wake, kevo amechukua wake, brayo amechukua wake, tumengangania. And women, how do you know your team? Your team is beautiful. Mukifika kama unajua nyinyi tu muko sawa. Ile tu yenye amesema mko na roho safi. Mukifika wakati maboys wamekaa, alafu wanaendelea na story yao, kuna kasoro. Umefika tu alafu wanaendelea, kaa chini. Buda nilikuwa nakwambia maniu haiwezi. Eh? Lakini mkiingia watatu, mumeingia watatu na wako watatu, all of a sudden wameanza kupata kazi. Mmoja ameendea kiti, mwingine anapanguza meza, mwingine amekuwa comedian.
Munajua munaweza. Let me tell you, zaile wamekuja hivo, wametoka huko, hakuna usiku inakuanga na mikutano mengi kama hiyo. Especially that kale kademu kenye kameleta au mabeste wengine, hako ndo ka ambassador kao. Na ule chali mwenye demu wake ndi ameleta wengine, huyo ndo spokesman. Hakuna kuongea na mtu direct, lazima upitie spokesman ama ambassador. Na Kevo ndi anakuanga wakwanza na Burayo kuambia, Jemo, Buda, ebu nichunguzie ni mgani ananilike. Niulizie ni mgani ananilike. The whole night, mikutano zitaendelea hapo, usiku mzima, mkutano waziishi. Makevo hapo wamejibamba mbaya. Eh, shida ya today mina kwanga tu moja, drink ikiinda, ikiisha tunatakanga kuenda tuote, tunapatanga shughuli. Women, why? Why? Madame tu wakianza kuona tuka drink ndiaka kamefika hapo chini, all of a sudden wanaanza. Unajua Shiro alikuwa na early morning. Alafu unajua pia bagi yake iko kwa kazini yangu. So lazima tuende pamoja, tuende mapema kwa naamka kesho mapema, alafu ndio tuweze kukuja kesho. So guys, thank you guy, you are so nice. Mwa. Kevo sasa hizo wanaitananga kamkutano. Ah, ngojeni kiasi. Buda. Umebaki na ngapi? Unaweza ingia fuliza, hebu cheki fuliza. Buda cheki fuliza. Unasikia Kevo anasema ah, mimi fuliza inaweza nipatia 25. Jemo? Mimi inaweza nipea 35. Voke? Majamaa, niko CRB. Mimi niko CRB. Unajua? Tasa hizo, kwenye kale kenye huwa kanachoma kenye kananga pesa ndo kanashindanga kameinua glasi kila saa. Buda! Cheers man! To a night that we will never forget and the people that we will never remember. Cheers man! Yeah, you know, wanachoma the whole night. Wacha mademu wasikie kamzinga kamechangwa kengine. Wanatoanga tena ka breaking news. Anyway, Shiro, hiyo early morning ilikuwa ya saa ngapi? Sasita kwenda. Wait a letter ice cubes. Washa change all of a sudden. Anyway, ladies and gentlemen, right about now, I want to bring you one of the fastest rising comedian all the way from Taita Taveta. Comedy tunayo hatunayo. Awapinduru ya my brother Rashid Abdallah. Habibi ya nuri na aini ya sakin khayali. عاشق بقال سنين وبنور يا راشد عبدالله حبيبي يا نور العين اسانتا ديجي ام جامبو جماعة انقالي يا منزاكو موليزي مامبو غاني يا ميمي ليو نتاقا كوزنغومزي اندوتو وجوا كنا اينا نينجي زاندوتو كما كنا اندوتو فلاني هو اوتا وكيمبيزوا. Lakini wewe kila ukijaribu kukimbia hakuna mbio uendi. Wangangana hakuna kitu. Alafu babangu akaja akaniambia ukiota ndoto kama hii basi ujue umelala ukiwa umekunja miguu. Sasa kuna siku naota nafukuzwa na majambazi. Nimengangana hakuna mbio. Nikakumbuka maneno ya busara hapo hapo ndani ya ndoto ya babangu. Nikaamua acha njinyoroshe sasa hii miguu. Nikaona sitainyorosha tu, nikakaa hivi kama nataka kukimbia. Nakwambia hiyo siku nilikimbizao jamaa kushinda vinye handshake na kimbiza Ruto. Alafu kuna ndoto fulani huwa waota unaanguka mahali parefu hivi. Umepiga nduru, ukienda kugusa chini hivi unashtuka. Yaani utawahi fika chini. Babangu akaniambia ile siku utagusa chini basi utakufa. Sasa juzi tu nilikuwa naota nacheza kwenye gorofa fulani niko juu. Kidogo ghafla nikateleza. Sasa naanguka, nikapiga chini, ba. Nikaamka nikajiuliza, mbona sijakufa? Mbona sijakufa mimi? Nikagundua, kumbe venye hii ndoto nimeota nikiwa South Africa, lazima kuna mtu ananifufua hapa. Alafu kuna ndoto za watoto na kuna ndoto za watu wazima. Ndoto za watoto, mtoto peke yake ndio uota ikakuwa ukweli. Hakuna mtu mzima uota kitu ikakuwa ukweli. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo ulikuwa unaota unajikojolea na ukajikojolea kweli. Lakini sasa hii mtu mzima waota ati maisha yako yamekuwa poa. Maisha yako yako fresh hata unamiliki magari mengi.
Hata sasa uko ndani ya Range Rover yako fulani unarudisha rivers unatafuta parking. Iko ti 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 ti. Ukiamka hivi kumbe ni maisha yamekutandika ni token hapo inakupigia fujo. Alafu kuna ndoto za madem na kuna ndoto za wanaume. Madem peke yao ndo uota iwafanya harusi yake fulani kubwa mpaka harusi tunayo hatuna. Lakini hakuna hata mwanamume mmoja huwa yota yao wa urongo. Ndoto zetu ni zile kama uko kwa chief umeletewa kesi umeepesha mtoto wa watu. Ama umerushiwa mtoto asubuhi kwa nyumba. Hizo ndoto za wanaume hizo. Alafu kuna ndoto za maskini, kuna ndoto za matajiri na ndoto za watu kama sisi, yani maskini. Hizi ndoto ndo ziko na shida. Hata kama theme ni moja, unaota umeibiwa. Tajiri ndoto yake ni safi. Yeye anaota ameibiwa, bank account yake imesafishwa. Lakini wewe maskini ni ndoto lakini bado wapitia mateso. Ati sijui umepita kwa kichochoro fulani, umekutana na wakora, umebeba mapanga, bado wanakunyonga. Waingie kwa mfukoni, wasipate pesa, wapate uko na shilingi tano. Na mbaya zaidi uko na jezi ya Maniu. Hapo ndo kipigo kinaongezeka. Lakini hatuogopi, mtu kama mimi siogopi. Mimi ni Manchester United fan mkubwa. Na kama wewe ni shabiki wa Maniu, angalia mtu wa Arsenal muulize mambo gani haya. Wajua kwanza nimekumbuka. Wajua ndoto ya kila football club ni kuwin Champions League. Sasa sijui Arsenal tuweke fungu gani hapa. Lakini haidhuru, ni ndoto tu. Wacha waendelee kuota. Alafu kuna ndoto fulani za mchana, wazungu wanaita daydreaming. Hii na ile tatiza rafiki yangu sana, rafiki yangu Omari. Nakumbuka Omari tukiwa shuleni, mwalimu alikuwa amezoea kumwambia Omari stop daydreaming. Omari stop daydreaming. Mpaka siku moja Omari yako na kesi ametumwa mzazi. Sasa wameketi pale mzazi anazusha. Mtoto wako, mwalimu anamwambia mzazi, mtoto wako asikii. Mtoto wako hataki masomo. Yaani kwa ufupi, mtoto wako hana ndoto zozote katika maisha. Omari akasema, "Aa, hapo hapo mwalimu. Juzi tu umeniambia niache kuota mchana. Ah, niambie, una ndoto zangu vipi wakati naota nyumbani usiku?" Asanteni sana Rashid Abdalla, nawapenda sana. Ladies and gentlemen, that was Rashid Abdalla. Now, since the year began after CEO of Safaricom Bob Colimo made a commitment to fulfill dreams za wa Kenya, Safaricom Foundation has touched lives nyingi sana. Umeona tukizunguka all the way na Nyuki, Ukambani, tumeenda mpaka Molo. And this week, Safaricom Foundation once again imefulfill dreams za watoto wengine wachanga kule Katoloni Machakos, kuhakikisha kwamba siku za usoni watakuwa na kitu ya kujivunia. Hii ni hadithi ya ndoto zetu wiki hii kutoka Katoloni Machakos. Wisdom Nursery School ni shule ya malezi. Tuko na PP1 na PP2. PP2 iko na watoto 32 na PP1 iko na watoto 24. Kwanza nilianza na baby care. Nikalisha hao watoto ndio sasa nikaanza nursery school. It is not so easy to learn this school because first the handling of the parents is very low. Kwa hivyo wazazi wengine wanatua wanaleta watoto vile ninajadiliana nao. Wengine wananiambia nifumilia wana pesa na mimi ninajitokezea kuwasomeshia watoto bila malipo. Tatizo kuu ni the seat. Saa zile nawafunza viti vile wanakalia zinasumbua. Huwa zinasumbua. Sababu saa zile nawafunza na tunasoma na saa za kuandika wanapinduka, wengine wanagongana.
wengine wanafinyana, wengine wanaangushana. Na saa hizo inakuwa challenge. Hiyo ni tatizo kubwa kwangu. Watoto walikuwa wanaangushwa na hizo ndesi sana. Na unajua ni rahisi mtoto kuumizwa. Kwa hivyo hata nilikuwa tunaomba Mungu watoto wasiumie juu. Wengine wakipata wakipanda juu ya meza na inemfunjika, anaanguka na hiyo meza. Yes. Niko na furaha sana juu ile ombi nilituma. Nilipata desk. Nikapewa desk na Safaricom wakanipikia wakaniambia wataniletea desk. Na sasa niko na furaha juu ile shida nilikuwa hizi forms nilikuwa nazo na hizo mbenje sasa sitakuwa nazo na watoto watakuwa wakikaa sawa sawa. Na watakuwa na shida kuandika wataandika poa hata wao watoto watasikia furaha kuona desk. Yule alikuwa wamesaa shokeshwa na hizi nini forms na nini benches vile siko. Yes. Hizi desk Safaricom imeniletea zitanisaidia sana na zitafaa sana kwa watoto juu hawatakuwa wakifinyana vile walikuwa na tatizo ya wakiandika. Zile pesa nilikuwa nikitumia kwa ripia za desk. Nitaona furaha juu sasa vitabu nitaongezea vitabu, niongezee vitu vingine za watoto kusoma. Hawa watoto naona future yao kiwa mzuri juu hapa patatoka pilots, patatoka doctors na watakuwa watu wa kusaidia Kenya hii yetu. Asante sana Safaricom Foundation. Asante sana. Asante sana. Give it up for Akuku Junior. Yes. Wow. You guys, you're looking good from up here. Am I looking good from down there? Wow. If you know you're a lady and you look amazing, can you just tell me, Hey, to the men. Praise God, church. Praise God again. The reason why I go to church is because of the praise and worship team. Do you know, kwa praise and worship, tunakuanga na types mbili. Kuna yule moja, msichana moja, mwenye anakujanga kwa church, very cool, calm and collected. Hata venye ana lead the worship, mpaka mnaweza mjoin, mna feel touched. Kwanza venye anakujanga. Praise God, church. Praise God again. I just want you to help me sing this song. You are Alpha and Omega. We mpaka mnakuwa touched. Lakini kuna type 2 wenye wanakuanga na kierere. Instead of just coming direct and leading the worship, wanaanzanga kierere fulani. Kwanza venye wanakujanga kwa church. Praise God, church. Praise God again. I just want you to help me sing this song. Mama, mama, mama. Piano, piano, piano. Mama, mama. Mpaka mnajuliza, hii mama ni song gani? Mama. Kumbe ni hata song yenye mnajua. Unapata, mama, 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 mama. My beautifier. Nikajaribu kuimagine what if secular artists pia wangekuwa wanakuja na hiyo design, hiyo kierere, wako na piano, wako na guitar, and then wanakuja, unapata ka major fulani, major, amekuja kila mtu weka mkono hapa, kila mtu twende. Alright, sawa. Nataka mnanisaidia kuimba wimbo, sawa, twendeni. Mpaka mnajiuliza hii shoo ni ngoma gani? Shoo. Sugary body, sugary body, deng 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 deng. Nasema sugary body, deng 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 deng. Saitan. For future references, no matter as a man, no matter how clean you are, kuna vitu zingine usiwahi fanya in public. It's bad. Like kwa kanisa, ukipewa microphone, kama inafaa ukuje uonge, come, take the microphone and speak. Usikuje alafu unataka kuanza vitu zingine kwa kanisa, unapata mwanaume ana clean microphone in a public place. Kwanza nakuja. Praise God, church. Satan. There are 4 types of men that I actually don't trust. Number 1, I don't trust men with small voices. As a man, if you have a small voice, you are not believable.
And that is the reason why Calligraph is making it. Calligraph has the voice and he has the looks. That's why Calligraph atakuja church na seme, yo, kama ni ngori, ha? Kuja na mbogi, ha? Kama ni ngori, unakuja na mbogi? Hapa chini wakisia wezi jaribu hiyo kitu hata kidogo. Unapata mkisia anakuja. Imagine mkisia akona the same voice ati anakuja. Kama una mbogi. Kama una mbogi. Kama una mbogi kuja na kwenye. Thank you. Nikajaribu nikaleta the example nikaleta home. Imagine baba, our former prime minister Raila Amolo Odinga, angekuwa na sauti ndogo. Do you know angekuwa believable? Right now we believe him juu he has the voice. So nikajaribu kuimagine what if baba angekuwa na sauti ndogo. Ati baba anakuja, DJ put twende kazi. Huyu ni baba anakuja akona sauti ndogo. Hiyo sauti, do you think ata Canaan wangekubali hiyo utoto? Tungefika hivi mlango ya Canaan tukue deported back to Golgotha. Yue hiyo sauti. The second group of men that I don't trust. Tafadhali modo wa nyumba jameni. Modo wa nyumba. Tulienda wa... ladies, umei ingia kwa gari ya mwanaume, alafu unapata viti zote za gari. Zimeshona na material ya kitenge. Umei pata. If you find such a man, that is a man who is capable of kukuomba hata lip balm na wet wipes. Kama juzi niko kwa gari with a fellow man, he's my friend. Sijui ni tabia ya machali light skin ama ni nini. So nikakaa kwa gari kidogo kidogo. Akuku nisaidie na hiyo wet wipes. Nikampea. Akuku nisaidie na hiyo lip balm. Then to make matters worse, anachukua lip balm, anaanza kujipaka kwa side mirror, and then anaturn, ananiuliza, nakaaje? Shaitan. Yani wakati wanaume wengine wanatumia side mirror for emergency and precautions, yeye anatumia kuslay. Okay, when I say emergency ni as a man ukiwa kwa gari na uko na bibi yako, alafu uone your future inapita, you don't turn, unaikula na side mirror. Tuko sambamba? Ladies and gentlemen, that has been my time akukudeza. And I could follow your hand in never. So now me you could love forever. I'm a card in the field. Sabi Kiyoko! Alright. We! Saseni! Kama wewe ni mwanaume umekaa karibu na msichana mrembo, muulize utakunywa nini. Sikia vile wasichana wanajitetea. Hati mimi niliacha pombe. But unaweza nibaya mzinga mbili na ice cubes. Eh? Mko poa? If you do believe that Kenyans are the best in the whole world, sema oh yes. Oh yes. Do you know it's only in Kenya mali mtu anaweza kuuliza swali ukose jibu. Ushiona vile matajiri wanaingia kwa supermarket wakifanya shopping ya pesa mingi, kuna zile specific questions wanaulizangwa. Kuna mtu wa counter amefanya shopping akupale kwa counter, unasikia mtu wa counter anamuuliza, do you have a card? Do you need points? Do you need someone to escort you to your vehicle? Hadi akoshua uko na gari. Ukifanyanga shopping ya chini ya tao unaulizangwa swali ya ujinga. Boss, uko na koboli ama tukupee sweetie? Eh? Unatafutiwa aibu. And you know, in life there are situations that make you look guilty, even if you are innocent. Mwanaume ushikuwa umekaa kwa matatu na msichana mrembo, hata mjaongea haumjui. Makanga anakuja akiokota fare, akifika kwenyu, bado huyo msichana anatafuta. Kama mwanaume unatoa 200 yako kwa umenyamaza unapeana. Alafu makanga anakuuliza swali ya ujinga. Nikate wawili. Kama mwanaume uwezi mwambia kata mmoja, utakaa mbaya. Na uwezi sema kata wawili, haikuwa kwa mpango yako. So lazima utumie creativity. Kwanza unajifanyanga hujasikia kitu amekuuliza. Unaanza kumuuliza vitu zako. Na by the way, si utaniweka kabanas? Makanga akisikia atakuweka kabanas anajua unashuka peke yako. Peke yako. Hmm? And their pickup lines. Hata kwa gari zenye huwa hazi work. Like personally, this is a real experience. Kuna siku nilikuwa nimekaa na msichana mrembo kwa gari. Nimetafuta vile ndamuongelesha, nimeshindwa.
Hadi na time gari kiwa kwa highway inafungua dirisha upepo itupige, aniambie excuse funga. Haongei. Hadi kwanza nimefungua dirisha akaingia kwa handbag akachukua kaleso akajifunika. Nikoona ndamuongelesha aje. Nikoona the best thing ni nimlipie fare. Makanga akakuja nikampatia 200. 100. Nikamwambia kata wawili. Msichana bado haongei. Naona tuko karibu kufika ikabidi nimuulize. Sasa si mtu anasemanga thanks. Msichana akanyamaza. Nikaamua kama mwanaume uwezi kula pesa yangu ya bure. Nikamwambia makanga si utaniweka hapo na unisaidie na change. Akanipatia pesa yangu. And Nairobi if it is very good to be honest in Nairobi. Like mimi napendanga madem vile wanakuaga honest. Ushipata na dem tao amepotea, anakuaga genuine. Anakusimamisha unasikia excuse. Sasa nilikuwa naenda Mudhurwa na mwenye ameniambia Mudhurwa ameniambia kwa karibu na Afya Center. Ni ukweli. Unamwambia hapana, fanya hivi, tembea 100 meters on your right utapata Mudhurwa. Aki asanti sana, may God bless you. Very honest, very genuine, hajui. Sisi wanaume tunakuanga watu wa kujifanya. Na ukitaka kujua mwanaume ampotea town, kitu ya kwanza anakujanga kwako kwa akismile, ni kama mnajuana. Akifika hapo anaanza storia zikuhusu. Ndugu, inaitwa Nairobi. Hii Nairobi inaweza kuchanganya ushangae. Kitambo mtu angesimama mahali kama hapa aone Mudhurwa, siku hizi huwezi ona. Barabara zimejaa watu, alafu ndugu, unaweza kuwa unajua njia rahisi ya kwenda Mudhurwa? Anauliza na ujanja. And kuna aibu zingine kama wanaume tunajitafutianga. Ushaona mwanaume ako town ame idol, ana kitu ya kufanya, umezunguka kila mahali, hakuna mahali unaenda. Unapitia mahali kama Urupa, unaona kuna mahali watu wanapiga story na zikuhusu, unaamua kuingililia. Ukifika hapo wananyamaza wote wanakuangalia. Kama mwanaume jua aibu unatafutanga kitu ya kukutoa hapo unakosa. Hadi unaanza kuelezea vitu waziwahusu. Wa Kenya, eh? Manchester, tialala. Eh? Nilikuwa naenda hivi. Sijui niende hivi ama hivi. Wacheni niende hivi tutaongea. Mtaongea na hakuna kitu unajua, ha? Things that make you look guilty even if you are innocent. Like ushaitembelea rafiki yako sleepover, alafu asubuhi yake unasikia akiuliza bibi yake, kuna pesa nilikuwa nimeekelea hapa na sizioni. Alafu bibi yake anasema hata mimi niliona ukiekelea hapa na sizioni. Kama mkeni unashikangwa na stress hadi unaanza kutafuta kuliko mwenye nyumba. Angalia vizuri. Vile uliingia tuliingia jana, uliingia aje? Tuliingia ukakaa hapa. Nikakaa hapo. Tebu angalia chini ya hiyo kiti. Rafiki yako anaamua kuchoma. Nilieka hapa. Juzi Mike amekuja, pesa imepotea. James akakuja, nikapoteza saa. Pia wewe umekuja, but wewe huwezi kuwa mwizi, wewe nakujua. Wewe ni mtu wa maana. Thank you so much. Sami Kioko, God bless you.